swali ati jina yako ni nani, na wewe mtu ya dhala maswali gani watakuuliza? Si watakuuliza kama wewe ni Mkenya ama wewe ni refugee? Hawa watu wako na madharau ama hawana madharau? Tutawafurusha ama hatutawafurusha? Hiyo kiburi gani kuuliza?
Tui, Makueni, Machakos, 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pali naeza enda. Wacha tuonge ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos, 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pali naeza enda. Wacha tuonge ukweli. Kura ya Kitui. Hello? It's just saying thing. It doesn't say vroom. It's just thing. At some point when I was turning on the key, it was just saying ka, ka, ka. Then thing, and it just ends there. Okay, let me try again. Alikuwa anamtuma kwenda kusikia. Kwa nini mnaona ni Kalonzo peke yake na kuna Mama Ngilu na kuna wale wengine? Kalonzo iko na experience. Kabisa. Kalonzo iko na experience. Yeah. Tena tree hata Uhuru alikuwa anamtuma kwenda kusikanisha watu wawe wanaenda pamoja. Mtu iko wa Mungu, Mungu anajua Biblia, mtu anajua Biblia, mtu anapenda watu. Iwapo Kalonzo atapewa nafasi hii, mtachukua msimamo gani na mwelekeo gani? Na atuko kwa Laila. Kabisa. Sanzu. Safi, umesikia mwenyewe tu mambo ni kwa nini mnaona ni Kalonzo peke yake na kuna Mama Ngilu?
majamaa wawache kiburi na wawache madharau. Ati mumesikia ati walienda kufanyia interview Kalonzo Musyoka. Ufala, sisi ya rubiki yangi Leila Ondinga Kalonzo Musyoka. Wache kushinda ati ukibeba wakamba ufala. Sisi ya rubiki yangi Leila Ondinga kula chwele learning mate. Hapana, juu Leila akona potential na the will change the life of Kenyans. Na amepigania wa Kenya. Wacha nikuambie, Leila alikula kiapo karibu afunguliwe kesi ya treason. Wewe ulinjificha, ulikuwa unakula mandazi hoteli. Wale wanakudanganya alinoa Kalonzo na Leila, waambie wafikirie sana. Mimi napigianga Leila kula juu ya potential. Wewe hata una barabara inaitwa Kalonzo. Auna hata siti moja inaitwa Kalonzo. Auna hata nini inaitwa Kalonzo. Hakuna kitu. Hivi ulinjenga manjela. Jela watu watafungwa na wanjakula. Na unasema lazima ukue nani imiti. Kwa nani? It's not a must. Not a must. Ukue nani imiti ya Laila. Uwe ulikuja njuzi. Hata ulikuja njuzi. Baada ya Kaluki. Kibuta Kibuwa na mtu wa kupigania Laila. Ulikuwa menjificha. Unakuja saa hii njioni unasema lazima ukue nani imiti. Wa nani? Nyamaza kabisa. Wait for what you'll be given. Kama hakuna, tukupie kazi ya Sudan tena. Period.